Sisi ndo wanyavi. Life tighty. Yenu shabtano mwanamke kavaa tighty hapo je tighty. Sasa hiyo ndo life. Ndio liko balangati. Balangati. Aliko mwenyewe hata sijisikilize. Na yule mzee wa watu yule akalala mahali pemo kupeponi limeungala mwenyewe akaimba wewe yoko. Azi wewe mwalimu fanya nini aliamua tu jawa. Sinyabi. Kama karatasi kibao refu. Sijui nani kampa hela akanipa mimi. Babake amuamini. Mama yake ndo kabisa mimi ndo simuamini hata kidogo kwa vile ataniletea kesi wewe. Wewe mjinga. Wangu mnyabi. Ha. Wangu mnyabi nilikuwa nakutafuta. Ukanipa wewe nje niona. Kisa umepiga kitu cha akili. Ndio nani? Najua mjui. Ni gavana wa Marekani. Arakeli gavana wa Marekani. Utaki basi kunywa tikiti. Nitakunywa. Tusifosiane. Mwanangu mnyabi nina habari njema. Tukalini bwana tukalini tukalini. Mwanangu mnyabi nimebeti. Ndio hicho. Hapo ndo sijui pacholina wewe. Ah! Pacholina amenikuta nimelala kaniamsha kaniambia, "Wewe wewe mnyabi, twende tukabeti." Yaani mwanangu mnyabi kweli wewe bongolala, yani wewe unakuja kwa bongolala mbele za pacholina. Mimi ninapokuamini mwanangu unakuja kudanganya na pacholina kakukosanya kudukupu, yani bora usimngelala. Kuliko kwenda kumsikiliza pacholina kwa maana umebeti. Unyui. Yaani watu ambao hawajui ndo kama wajinga siku zote. Yaani wao tofauti na spoon. Ile pao unaweza kaikunja mkunjo wote nakwambia. Kubeti kuna hela wewe. Nani kwa kwambia mnyabi kubeti kuna hela? Pacholina kaweka 100 kwa 10,000. Alikonyesha alipokula. Hapo ndo sijui hapo. Ah, mtu akila kwamba ule mkeka ule unaandikwaje? Wina. Duni. Hapo ndo sijui limenitoka. Mambo ya pacholina hayo ndo ameniambia hivyo eti mtu akila mkeka unaandikwa wina. Hamna lolote. Haya haya haya. Umeweka timu ngapi? 30. Tatizo la kwanza, hilo tatizo la kwanza mnyadi. Timu 30 eti timu 30 hapo unataka ule wewe mwindo babako, babako. Babako haya haya. Umeweka shilingi ngapi? 500. Umerogwa mavi. Mwinda kupe akupela kwa shilingi 500 afaweka matumi hivi hivi wewe mpumbavu kweli mnyabi. Haya haya haya. Au unakula shilingi ngapi? Wewe unakula milioni 100. Unaona ulipologo? Unaona? Wewe mbona una wivu? Milioni 100 eti kwa shilingi 500. Na nikiwa milioni 100 na nua gari nakwambia. Ma sikupi lift na kumwagia hata kama kuna vumbi. Mnyabi atoheshimiani, mnyabi atoheshimiani nimwagie mimi. Si ndio? Na kumwagia kwa ndani. Nyabu na mwagia mii kwa ndani mwana. Jinga kwa hili chaza kumaanisha cheki kwa pumbavu kweli. Na kumwagia kwa ndani mwana waki na shakio. Na weka maji kwenye chupa na kumwagia. Kwa mbayani wote ni mwagia mii maji. Hei, hata kama hamna mbubi sili kuna mbubi. Hai, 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 hai. Mnyabu umempa nani? Arsenali. Mwono ni mjinga mnyabu ya kuna takati kulele milioni. Milioni? Eti umempa Arsenal. Arsenal timu kikundi changoma kile. Shaza wivu. Wivu na babu yako. Haa, Arsenal unajua anacheza na nani? Hapo ndo sijui huyu hapo. Anacheza na Mtibwa na Yanga, wanamtia mande. Anashinda vipi? Inawezekana aje? Wewe unajua mpira. Kwa Arsenal inakuwa kama mashindano ya mieleka, Big Show anapigana na Tua Wili, Show Mike anapigana na John Cena. Ile mieleka ndo maana kaandikwa don't try this at home. At home. Doni. Nabi nimeongali kitu mbata silikumbuki. Semela sound goodi. Tuliaje. Mario Vita hilo. Nani umempa nani tena? Manchester. Manchester. Wewe. Hamna timu mbovu duniani kama hili. Naza wivu. Mimi sinajua mimi Nabi mimi sinishabiki kwa mpira. Ah. Anacheza na nani? Ah, mbona sijui hapo. Ushariwa. Ushariwa. Ah, mliwa mwenyewe mshenzi. Nabi wa sindo mebeti. Sasa. Umeliwa. Umeliwa mara ya kwanza umeliwa na Arsenal kakukula. Mani yuka kukula umempana nani tena? Nini nini sijui alinambia Fudrick. Ah. Eta dridi hiyo. Gumu? Ujui ye. Sijui. Nukushika soka kila zima ujui. Iko nchi gani yoyo nini mwene dridi? Iko nani? Iko noe. Oh, umekosea kutamuka so noe. Iko hapi? Nurueli. Hilo! Toka kana mbe pacholino usishike macho hapa. Ataangalia na msikiza pacholino na mkatama nao na mkatama mimi na msikiza pacholino. Wewe unajua nini? Nurueli. Nani katamka mambo? Iko no way. Nani kasema Nurueli? Wewe unasema Nurueli. Nurueli yule ni msanii wa Uganda anaitwa Nurueli. Mimi niongea mambo Nurueli. Umempa na nani mwingine wa mwisho? Maana matumi yako mengi mengine sio hata mambo. Chess. Mumba chess sana. Wanavaa jezi nyekundu.
Angalia huyo anavaa jezi nyekundu ni Simba. Mbona wazanya malaria ili apale kwa kichai? Ni Chelsea. Wewe ubeti unajuaje? Mimi shabiki wa football. Football. Zimara tani kundi. Ya kweli mwanangu. Ukisikia kasa, hapo nenda kubeti niko pona mwandete. Huyo mwandete unaona boka mjinga sasa. Unakuja kumsikiliza eti Pacholina na mwandete. Wana tofauti gani na sisi wale wawili? Mwanako mimi mwandete kanidanganya sina mnaye na nikimkamata namtia kichwa. Cha kichwa. Kile cha kichwa. Cha mgongo. Alikwambiaje? Pacholina mimi kanilete mwandete kaniletea mimi dawa. Ya nini? Ya kiganga. Akanambia oya mnyadi ukipaka uonekaniki vua nguo paka. Mola mwana. Unako kama nani wanaitwaje? Invisible target. Nini? Vizibara? Nani kaongea mambo hayo? Wewe acha kuja kuweka maneno mdomoni kwangu. Sema na sound good. Tuyaje. Mwandete kandeta dawa nkafaka. Aha. Nikatoka mwanaume nikaenda kwa jamaa anapika chipsi. Kidali nikataka nije kidali. Nakubali. Nafika pale wale jamaa ananiuliza nikudumia nini? Kasema mwandete kanyo. Inaonekana mwandete kakuingiza. Mkenge. Mwandete fala kweli kashinda kuniingiza mimi mkenge. Ukakataa? Kanambia ingia mkenge nikagoma kaniingiza hivi kichwa kwanza hivi. Nikatoka. Bwana eh. Nikagoma. Kanisukuma. Ingia kagoma kuingia mkenge. Wewe ungeingia mkenge watu wengi wanaingiza hapo wanakataa mimi kwa nataka nijue mkenge kuna nini? Mkenge. Eh. Mkenge kule ndani kuna bunge la giza. Nakwambia ukiingia uone mbele. Sasa kule ndani ya mkenge kule. Kule ndani kule kuna simu moja inaitwa dilema. Kitongoji hicho. Hicho kitongoji. Ukiingiza mkenge. Yule mtu alikuingiza mkenge akakuchukua akakupeleka fare dilema. Hey. Urudi. Na sina dilema kuna nani unatokea jamkisheni? Hapo sasa. Nikakwambia mambo haya. Mimi hapo ndo sijaelewa limenitoka. Ukiingia dilema si kuna jamkisheni? Unachaga kulopoka. Huko bwana. Unachaga kulopoka. Sema na kukubali mnyabi. Wewe. Nani hata kitokea umekufa msiba wako unatikisa. Mnyabi mimi utatikisa. Maa! Wakati nakujua mimi tu wewe.